nimekamata kila roho, nimekamata kila roho, kila roho nimekamata. Ayo kikausha, nimeweka roho ya Mungu ndani yako. Ayo kikauka, nimeweka roho ya Mungu ndani yako. Yes! La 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 la. Wacha tu, wacha salakasu wewe, wacha. Toa hiyo kwa ndani yako, nataka utoe, nataka utoke roho ya Mungu. Wali, wali. La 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 la. I don't know you. Lakini kuna kitu ndani yako. Nataka nilipue sasa. Ndani yako naweka, naweka moto. Utasikia moto unakuchoma. Utasikia moto unakuchoma. La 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 la. Naweka moto ndani yako. Moto ndani yako sasa. Moto wa Roho Mtakatifu ukakupatie power. Kibawa cha mke. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema sasa. Pokea hiyo neema sasa. Receive that fire. In the name of Jesus. Pokea hiyo neema sasa. Hiyo neema pokea sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akusimamishe. Bwana akutetee katika maisha. Yes. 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 Name of Jesus. Yes. Yes. Hapa. Hapa kuna pepo hapa. Kuna pepo hapa. Toka yake. Toka haraka. Tumeni fire hapa. Tumeni toka haraka. Tumeni toka haraka. La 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 la. Oh. Wakashakata. Ina huyo, ina nole huyo. Ina ya hapa. Wapi ile? Wapi ile alikuwa? Wewe, wapi ile pepo alikuwa ameulevi? Ndio kabisa. Toka. Haya. Tumana na moto. Fire support you. Fire support you now. Fire support you now. Haya, bila lifa now, bila lifa. Bila lifa now, bila lifa. Haya, semeni fire hapa. Semeni moto hapa. Mama, pone semeni fire. Wachana na hapa kasa. Wachana Yesus. La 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 la. Haya, ndio hapo. Achia mama raka. 1 2 3. Wacha lale hapo. Angalia watoto. Machanaka, fire somebody now. Tanzania mbele huko. Tanzania mbele, piga mbele. Rusha, unajua Yesu ni nani? Unamjua Yesu wewe? I destroy every covenant. I destroy every agenda. I destroy every agenda of the enemy. Nakupata nguvu zako. I arrest you. Bow down your kingdom. Bow down your kingdom. Bow down your kingdom. Bow down your kingdom. In the count of three. 1, 2, 3. Be free. Be free. Wachana na hapo. Wachana na hapo. Be free. Be free. Wewe nani? Aje? Au!
Unachomwa. Nini nakuchoma? Wewe nandani, wewe nani? Wewe who are you? Wewe nandani yake? Ayaraka niambie nani? Who are you? Piga nduru yako abisho kienda. Piga nduru hapo kienda. Piga nduru hapo umemfuko kienda. Piga nduru yako abisho. Fanya final salute ukienda. Ninatangaza msichana akawe huru. Kile kinachokunyonga, kinachokuteketesha, leo kichomeke na moto. I declare kwa jina la Yesu. Chama cha moto. Shabani give me fire. Lete moto hapa. Lete moto mara ya kwanza. Ya pili. Ya tatu. Ya nne. Ya tano. Ya sita. Ya saba. Anaenda msimama. Soma sasa. Soma msichana. Soma. Soma na Yesu. Meto. Meto nani? Auma. Nini nakusumbua? Auma. Come back to life. I set you free in the spirit, in the soul, in your body. Soma Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nakupenda. Penda. Niokoe. Na uniponye. Niponye. Sitaki shetani. Nakutaka. Kwa jina la Yesu. Ninaomba. Naomba. Nakuamini. Alafu, alafu. Chochote ambacho kimekufunga, ninakamata siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Just keep lifting your hands. Tap neema. Tap achilia neema sasa. Lift up your hands in the name of Jesus. Father, in Jesus name, natangaza kwa uwezo wa Bwana, waliowekwa makaburini unatoka sasa. Waliowekwa makaburini unatoka sasa. Waliowekwa katika makaburi unatoka sasa. Pepo na maroho ya kusimo, yaze kuachilia. Yaze kuachilia. Yaze kuachilia. Yaze kuachilia. Tunaka mato. Ujua sana fire. Kila mapepo ya kusimo. Mapepo ya baharini. Ichomeke na mato. Iungwe itoke. Achilia mshana. Achilia mshana. Achilia mtoto mdogo. Mwache sasa. Fire. Unasikia wapi? Wapi kuna? Bwana huko una. Bwana wewe ulikuwa umesema pale huko unaumwa. Bwana ulikuwa umesema pale huko unaumwa. Mimi na mbona inafanyika sasa? Eh? Unaumwa na tumbo? Inaumanga. Tumbo inaumanga. Eh? Na kutoka lini? Eh? Ndio hakuna. Natangaza kwa jina la Yesu. Hiyo tumbo inyamaze mara moja. Hiyo tumbo inyamaze mara moja. Therefore, go down. Go down. Go down. Take down your kingdom. Bow down your kingdom. Bow down your kingdom. I said bow down. Hautaribu wakati wangu. Bow down. Bow down your kingdom. Quickly. Bow down your kingdom. Satan. Bow down your kingdom. Quickly. Go down. Go down. Go down. Go down. Go down. Go down. Ala unyamazi hapo. Tupo nyamazi hapo. Nyamazi hapo. Nyamazi 1 2 3. Name of Jesus. Name of Jesus. Shalalala. Didi. Mama. Ukombolewe sasa. Ukombolewe. Ukombolewe sasa. Ukombolewe haraka. Ukombolewe. Ukombolewe. Ukombolewe na Bwana. Ukombolewe na Bwana. Hapa kuna pepo hapa. Hapa kuna pepo hapa. Hapa kuna pepo hapa. Leta hiyo hapa. Leta hiyo hapa. Leta hiyo hapa. Leta hiyo hapa.
lete yako, lete lete. Kimia rap, kimia. Smell the fire. Smell the fire. Smell the moto hapa. Aya tumana moto. Ulepo. Smell the fire. Wacha hapo sasa. Lala gara hapo na uende. Haraka haraka haraka. Haraka haraka haraka. Smell the fire. Aya moto. Ina choma ni moto. Na choma ni fire. Ende hapo ende. Enda, enda, enda haraka. Enda haraka, enda haraka. Enda haraka. Enda hapo haraka. Give me fire. Someone give me fire. Give me fire, somebody else. Enda milele, enda achia mtoko. Wachile mshana ende, wachile mshana funguliwe. Fungua ye, fungua mapepo ambao umepulishwa. Yende musimu. Na hesabu moja, mbili, tatu, wafunguliwe. One, two, fish. Simama wanadamu, simama. Naitwa nani? Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Sini mekwaja hapo? Mefika hapa aje? Ulikuwa huko, wala mefika hapa aje? Okay, ulikuwa wapi? Ulikuwa na nakiwa wapi? Ulikuwa na nakiwa wapi? Unitwa nani? Caroline. Sema Bwana Yesu, Caroline. Sema Bwana Yesu. Nakupenda. Sitaki shetani. Nakutaka wewe. Kwa jina la Yesu, ninaomba na kuokoka. Natangaza amani katika mwili, katika roho na katika nafsi. Peace. Sasa ulikuwa wapi? Ulikuwa unaona ukiwa wapi? Ulikuwa unaona ukiwa wapi? Na utanga ukiona. Kwenu. Ukifanya nini? Matanga. Na kutanga. Kifo. Kuanzia leo uishi mama. Lala hapo na amani. Lala hapo. Alafu, acha lale hapo na amani. Jina Yesu. Acha lale hapo. Acha lale hapo. Atangaza kwa jina Yesu hata mtoto. Usiniwe mjasiri mzito huyo. Huyo mtoto ambaye umebeba kwa jina la Yesu. Huyo mtoto utamzaa vizuri. Na amani itakuwa katika moyo wako. Huyo mtoto atakuwa salama. Natangaza nguvu za Bwana katika huyo mtoto. Wewe mama, tangaza utamzaa vizuri. In Jesus name. Amen. Acha sikukoe kupeleke hapo, unajua mimi nikigusa mtu kuna vile ambao neema ya Mungu inashuka. Kwa hivyo kama hawa aina hii sitakandi mchezo, lakini Mungu majeshi yako na yeye. I declare right now of Jesus Christ, I'm going to get you. I'm going to see if I'm going to say something. And remain. Remain. Peace. I declare to Auma. Your tumbo in your mask, dakika hii. In the count of three, your tumbo in your mask. One, two, three. Alaba. Alana amani. Alana amani. Amani. Peace. Jesus, the Prince of Peace, the Kupi Amani, sasa. Inua mikono yako. Mbariki maisha yenu kama watu wakiangishiki, watu wakidhurai. Nena amani ya Bwana. Nguvu za Mungu katika maisha yenu. Yule Bwana ambao utembelea watu wake akawatembelea. Yule Bwana ambao uponya akawaponya. Katika jina la Yesu. Tangaza nguvu za Mungu maisha yenu mwenu sasa. Na tunapoenda kufungua na mwana na nyinyi. Mungu wa majeshi, mwana na Roho Mtakatifu. Aende nani kuanzia sasa na hata milele. Na wabariki na kutangaza kwamba ya Bwana ikakolea katika maisha yenu. Kwa jina la Kristo Yesu, naomba na kuamini mtu aseme amina. Nisikilize mpendwa, kabla tuende, nataka nitoe tangazo mbili. Love tuende. Jambo la kwanza, tumekuwa hapa kutoka jana
Please, msichana ashikiliwe. Ashikiliwe. Ashikiliwe tu. Bado amelewa na roho ya Mungu. Ashikiliwe tu. Kanisa chini mahali. Amepona tayari lakini ashikiliwe tu. Unaona watu wa Mungu ninawaita mbele mkuje lakini wengine mnaogopa. Sio niambie saa nyingine nikuje hapo katikati. Maana macho ambayo Mungu amenipatia si macho ya kawaida. Naweza kuangalia hivi. Hivi tu. Nitajua kuna kitu kinakusumbua katika moyo wako. Basi wale ambao wameuliza ni nani anaitwa Apostle Sebastian Munyao? Nimetoka. Msiende kwanza nataka tumalizie pamoja. Nimetoka.